Katika masomo yaliyopita tulisema kuna kitu kinaitwa internet protocol ili uweze kutengeneza network baada ya interface kuipata na computer nini, kuna IP, kuna kitu kinaitwa internet au kuna kitu kinaitwa protocol, network protocol, ambapo ndani yake kulikuwa kuna IP na vitu vingine. Tutaviona vitu vingine baadaye. Leo tuanze na IP. IP nini? IP ni internet protocol, kama tulivyosema, ni namba au ni kodi ambayo inahusu kompyuta yako. Kwa kodi hiyo, kwa namba hiyo, tuseme ni namba. Yanzo sana namba ya simu. Wewe una namba ya simu, mtu akitaka na kupigia hiyo namba ikufike. Kwa kompyuta yako pia huwa ina namba ambayo mtu akiipigia ataifika. Upo eh? Kila kompyuta ili jiunge na network lazima iwe na hiyo namba maalum. Okay. IP inatengenezwaje? Je, tuangalie katika utengenezaji wa IP ili tuweze kuelewa japo baadhi ya vitu vya msingi katika IP. Okay. IP inakuwa ina sehemu nne. Nitachora sehemu nne pap. Tufanye hii sehemu ya mwanzo. Hii ni sehemu ya nne. Kila sehemu kuna orodha ya herufi. Kila sehemu kuna orodha ya namba, sio herufi. Kila sehemu kutakuwa kuna namba. Upwe. Naweza nikaandika huko juu. Acha niandike huko ndani. Taandika, utakuta labda imeandikwa 192. Upo eh? Okay, utakuta imeandikwa hivi. Tumesema na sehemu nne. Katika kila namba, katika kila sehemu, yani mwisho wa kila sehemu au kutoka kifungu kwenda kifungu utaweka nukta. Kwa hapa kuna nukta, na hapa kuna nukta, na hapa kuna nukta. Kitu kingine muhimu. Kila kifungu hapa kinaitwa octet. Kinaitwa octet. Hii ni IP. Na tumesema IP inahusu nini? Ni address ya kompyuta yako. Kama unavyoona namba yako ya simu, kompyuta na yenyewe ina namba yake ya simu. Yaani namba yake ufupi. Mwanzo ukasema kompyuta namba ya simu kwani ndio inawasiliana? Si ndio inawasiliana. Kwa hiyo kifaa chako cha kompyuta kina namba ya nini? Kina namba yake maalum. Inaitwa IP. Hiyo IP imegawanyika vifungu vinne na kuwepo kwenye vifungu vinne. Kila kifungu kimetenganishwa na nukta. Na kila kifungu kinaitwa octet. Namba zinazoandikwa humu ndani mfumo wake ni desimali. Namba zote mwisho wake ni, yani octet moja inaanzia 0 mpaka 255. Upo eh? Yani kifungu kimoja katika vifungu vyote, kila kifungu mwisho wake namba ni hizo. Kila kifungu hapa mwisho wake wa namba ni hizo. Lakini namba ndani zinaandikwaje? Namba ndani zinaandikwa kidesimali. Kidesimali maana kuanzia 1 mpaka 9 au 0 mpaka 9. Kuanzia 0 mpaka 9. Sehemu ya pili hiyo tumechukua. Kila IP ina sehemu mbili. Kila IP ina sehemu hizo mbili kuu. Hapa tumesema ina vifungu vinne, ndio, lakini katika vifungu vinne vimegawanyika sehemu mbili. Kuna sehemu inaitwa anwani ya mtandao na kuna sehemu inakuwa ni jina la kompyuta yako. Ili uelewe ni kwamba iko hivi. Tukija katika ulimwengu sisi, nikikwambia wewe uko wapi sasa hivi, utaniambia mimi, nikikwambia wewe unaishi wewe ni raia wapi au unaishi wapi, utaniambia mimi ni Shomvi naishi wapi? Shomvi wa Shomvi naishi labda Tanzania Dar es Salaam au Dar es Salaam Tanzania. Mimi nitakwambia NK niko, mimi nitakwambia labda ni Muharram naishi au niko niko wapi? Cairo, Egypt. Kuna vitu viwili hapa. Katika anwani imeandika vitu viwili. Huyo hapo umeandika Tanzania, si ndio? Kisha ukasema Dar es Salaam. Kwa maana umechukua vitu viwili. Na mimi nimeandika Cairo kisha nikasema Egypt. Cairo. Maana yake nini? Hii ni anwani yangu ili unipate. Sasa kwenye network iko hivi. Kama anwani zinatofautiana, kuwasiliana haiwezekani na kuwa ni mbinde, hatuwezi kuwasiliana. Lazima anwani zifanane ili tuwasiliane. Yaani tungekuwa sisi ni kompyuta, maana yake Egypt tukiunganisha na Cairo kwa mfumo huu hapa kwa anwani hii. Tukasema hii ni kompyuta na hii ni kompyuta na anwani yake hii ni Tanzania Dar na yapi Egypt Cairo. Hapa ki connection inakuwa haiwezekani. Hapa ki connection inakuwa haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu mitaa au anwani inatofautiana. Kwa kwenye kompyuta nao hivyo hivyo. Ili kompyuta yako kwenye network ni hivyo. Ili kompyuta yako iunganike na kompyuta nyingine uweze labda kutuma ujumbe, uweze kufanya chochote, lazima anwani zifanane. Upo eh? Yani ile address zake ziwe moja. Okay. Sasa mimi nitajuaje anwani ya kompyuta? Anwani ya kompyuta utaijua kupitia kitu kinaitwa subnet mask.
Subnet mask ndiyo kitu ambacho nakitumia kujua iko wapi anwani ya kompyuta kwenye hii IP yangu. Kwa nini? Kwa sababu subnet zinagawanya automatically kwa mujibu wa aina ya IP au class ya IP ambayo wewe unaitumia. Hizi IP zina vigawanyo, zina type mbalimbali. Ila sasa tuingie huko sasa hivi kwa sababu tupo kwenye basic. Imetosha tu kwa kujua IP na vifungu vinne na vikoko vyake ni hivyo. Na katika IP kuna pande mbili, kuna address ya mtandao husika na kuna address ya kompyuta husika. Upo eh? Mimi nataka nijue address ya kompyuta iko wapi na mtandao iko wapi, tatumia kitu kinaitwa subnet. Kivipi? Iko hivi, kwenye subnet, subnet na yenyewe ina vifungu vinne vile vile. Subnet na yenyewe ina vifungu vingapi? Vinne. Upo eh? Na yenyewe ina vifungu vinne. Kifungu cha mwanzo pia na yenyewe inaanzia 20 mpaka 255. Sasa sehemu yote ambayo umekuta kuna namba 200 katika subnet, ukikuta 255, ukakuta na huku labda 255, 255, ukakuta kuna sehemu imeandikwa 0, hiyo sehemu ya 0 inamaanisha ndio anwani au ndio sehemu ya kuandika jina la kompyuta. Ama hizi sehemu za nyuma ambazo zimeandikwa 255, 255, 255, hizo zinakuwa ndio address ya network. Ina maana hivi kompyuta yote ambayo unataka kuiunganisha na kompyuta yako inatakiwa hizo sehemu za nyuma subnet zake zifanane na hiyo kompyuta yako. Ama huko kwenye jina sio ugomvi, kwa sababu jina unachagua mwenyewe, hiyo jina au namba ya kompyuta unachagua wewe mwenyewe. Kivipi? Mimi naona wapi walizo au nitajuaje zinafanana? Maana yake hapa angalia, imeanza hapa, kuna namba hapa, kuna namba hapa, kuna namba, na huko kuna namba 4 kama ilivyojipanga hapa, imeanzia kushoto kuja huko na hapa hivyo hivyo. Kwa maana kwa mfumo huo raisi, kwa mfano kidima cha mwanzo hapo chenyewe kina 255 na cha pili kina 255 na cha tatu kina 255 na cha mwisho cha mwisho kina 0 ambacho ndo tunasema sehemu ya kuandika jina la kompyuta. Inamaanisha kutokea hapa mpaka hapa, hii ni address inahusu network. Ama huku ina namba ya mwisho, hii utakuta imeunganishwa na 0 kidimba cha mwisho. Inamaanisha hii namba ya mwisho ni address ya host ya kompyuta husika. Okay, inamaanisha nini? Inamaanisha hivi, ili kama itakuwa kuna kompyuta nyingine itakuwa iungane na kompyuta hii, inatakiwa ifanane kwenye address. Kivipi? Address ya hapa ni kwamba nikisema hapa Tanzania Cairo, maana yake kila kitu kimefanana. Egypt hapa kuna Cairo, hapa kuna Tanzania Dar, hapa nimesema Tanzania Dar, maana yake kuna Tanzania kisha kuna Dar. Kuna hapa hivyo hivyo. Hiyo kompyuta pia inatakiwa setting yake iwe hivi hivi, 192, 168, hapa isome 1 kama hapa ilivyosoma nini? 1. Ama hapa ikija ikasoma 2, kompyuta hiyo haitakuwa na uwezo wa kuunganika na kompyuta hii. Kwa nini? Kwa sababu address imechange. Kwa sababu address hapa ni 1, lakini hapa kwenye kompyuta ya pili inasoma kuna 2. Kwa hapo address ifanyaje? Imebadilika. Au labda hapa 192 huku hiyo inasoma labda 127. Hapa kuunganika inakuwa mbinde. Kwa sababu gani? Kwa sababu address imechange. Sasa mwingine ananiambia sasa mbona kompyuta tunaungana dunia nzima? Kwa sababu hilo ni somo lingine. Kuunganisha kompyuta ambazo zimetofautiana address, hapo utatumia kitu kinaitwa router. So somo letu kwa sasa, kwa sasa hivi uelewa tu kuwa IP ni anwani ya kompyuta. Ndani ya IP kuna vipengele viwili. Kuna anwani inahusu mtandao na kuna anwani ya host. Huku nyuma kwenye host sio case. Huku hakuna case. Maana kompyuta yako kwa namba 5, ya mwingine ikawa 20, ikawa nguo, ikawa 10, ikawa ngapi hayusiani. Kifupi hii namba ya mwisho inahusu kompyuta yako. Ndio nini? Maana yake hivi, wewe mwenyewe utachagua labda kompyuta yangu ina namba 1, ina namba 2, ina namba 3, mwisho namba 200 hizo 55. Okay. Mimi naona wapi kazi hizi? Njoo tuangalie kwenye network kivitendo, kiuchache, na of course na kuonesha tu mfano. Natarajia kwa utakuwa umeelewa. Okay, mimi nitaenda kwenye setting ya internet nikuoneshe hizo setting utazipata hapa. Yaani utajuaje IP, utajuaje address ya internet yako. Ukiingia kwenye advanced utakutana na kitu kinaitwa internet adapter. Njoo hapo kwenye edit. Atakufungulia kidude. Ingia kwenye IPv4. Ambia use IP manual, niandike mwenyewe. Kwa hapa andika IP yako, utaandika kwa mujibu wa eneo ilipo. Hakuna cha eneo, iko hivi, sheria iko hivi. Kompyuta zote za kawaida za majumbani zinatumia IP 192.168
Hapa mbele itaandikwa anwani kwa mujibu wa kifungu unachokitumia. Kwa mfano, inawezekana ikawa moja au ngapi. Kwa nini? Kwa sababu huu mgawanyo wa IP unatokana na hiyo network yako, au wewe unaitumia network, unataka network iwe kubwa kiasi gani au ichukue vifaa vingapi. Sasa network hii ina mwisho wake ni vifaa 224 kama tulivyoona. Kwa sababu ni ya nyumbani, wewe nyumbani, mtu wa nyumbani wa kawaida unaweza kufikisha vifaa 224, mbona vingi sana. Kwa hii network hii ni special kwa ajili ya nini? Kwa network yote ya nyumbani ipo hivyo. Ama mashirika wao yako tofauti, kwa sababu mashirika unaweza kukuta shirika moja lina mikompyuta mpaka 1000 huko. Kwa wao wanachukua IP tofauti na tunazochukua sisi. Tunaendelea. Kuandika 192.168.1, kisha hapa andika namba yote, mfano hapa andika 10. Hapa kwenye subnet mask hii inakuja automatic, bonyeza dot pop. Utakuta kaandika 0, utakuta kaandika 255.255.255. Kwa maana inamaanisha hivi, eneo hili kutoka hapa mpaka hapa, eneo hili linahusu network. Hii ni anwani ya network. Ama hii isemwe ambapo kuna 0, hii ni anwani ya kompyuta yako. Na ukiona hapa imechukua sehemu tatu, hapa imebaki moja, inamaanisha hii network ya kawaida watu wa nyumbani, yani network ya majumbani, sio network ya makampuni. Kwa sababu network ya kampuni unaweza kukuta hapa imeandikwa 0. Kwa nini? Kila idadi hapa inapopungua hapa, mikompyuta inazidi kuwa mingi. Yaani vifaa ambavyo vinaruhusiwa kujiunga na hiyo network vina idadi yake inazidi. Unaweza kubadilisha, kupitia router, of course lazima ucheze na router, sababu settings zipo kwenye router. Ndio maana hapa imekuja automatically, mpata hapa, mpata kwenye router. Ukisema wewe badilisha, unaweza kubadilisha, lakini pamoja na hivyo hiyo router yako ina uwezo wa kubeba hivyo vifaa vyote, kwa sababu hapa inafika mpaka hata 1400 fungapi. Unaweza kubeba, router inaweza kabeba, unaweza kubeba vifaa vyote hivyo. Hiyo kwa mujibu wa router uliobeba. Kuhakikisha unatumia network kwa mujibu wa router uliopewa. Okay, 255. Of course tutakuja tusome namna gani una edit, kama utahitaji kuedit, yani kuonesha tu, labda siwezo kapewa mtu anakuambia anigawanyie network yangu labda iwe kubwa zaidi hapa ilipokuwepo. Kwa maana kutatumia elimu hii. Kwa hapa tumesoma inaitwa nini? Inaitwa subnet mask. Sitaki niingie hapa, nataka kuchanganya sasa hivi. Tuishie hapa hapa. Kuna kitu tunaita gateway. Kiache kama kilivyo. Gateway maana yake ni njia au ni mlango wa kupitia kuelekea kwenye internet. Okay. Kwa hapa inamaanisha hivi, kama nataka niunganishe kompyuta hii na kompyuta nyingine, hiyo kompyuta nyingine na wenyewe inatakiwa iandikwe hivi 192.168.1. Lazima ifanane. Ikifanana chochote, ikitofautiana chochote katika namba hizi za mwanzo hizi ambazo ndo zinahusu network address, ya ambazo ndo anwani ya mtandao, utaweza kufanyaje kujiunga nayo. Okay, tumetoka hapo. Mimi nitafunga hapa. Sio somo letu. Tumalizie na somo la mwisho ambao ni MAC address. Simple tu. MAC address ni nini? MAC address ni kama tulivyosema IP, kama ilivyo mfano wa IP, MAC address na yenyewe ndio hivyo hivyo. MAC taandika hapa MAC address. Ndio nini? Hii inakuwa ni tofauti na IP. IP tumesema ni utambulisho, si ndio, wa kompyuta, lakini IP tunasema ni logical. Ni kitu hakishikiki. Ni namba tu zinaandikwa. Sasa na kitu kisikia port. Port ni kitu ambacho hakishikiki, ni namba tu inaandikwa. Maana kama mwingine akiambiwa port 80 au port 21, ataanza kutafuta kwenye kompyuta yake iko wapi port 21. No, hiyo sio namba. Hiyo sio same, sio physical. Ni logical. Ni maneno, ni namba tu imewekwa kutambulisha kama ilivyokuwa IP au kama namba ya simu. Hamna simu ambapo unaweza kuipata namba ya simu kwenye simu. Huko. Sasa MAC address ni kijume. MAC address ni physical. Ndio nini? Ni namba ambayo inawakilisha interface yako ya network. Network yako hiyo, si ina kifaa chake ambacho kinakuunganisha na network ili upate. Tumesema katika vitu ambavyo unahitaji kuvipata ni lazima na uwe na interface. Hiyo interface ina kitu kinaitwa MAC address. Ina kitu kinaitwa MAC address. Okay, MAC address ipoje? Uandishi wake una pande mbili. Una namba 6 lakini na pande mbili. Mimi nitaandika hapa mfano, tuone duka mfano. Unaweza kukuta kuna 00. Hizi namba zilivyoandikwa umeona hivi. Hii ndio mfumo, huu ndio mfumo ambao MAC address zinavyoandikwa. Hapa kuna sehemu mbili. Kuna sehemu special kwa ajili ya watengenezaji. Hizi namba ziko 6 tumesema. Ziko 6 hizi. Sehemu ya kwanza, sehemu hii kifungu vya kwanza vitatu, 1 2 3. Hizi zinahusu kuanzia hapa backup. Hizi zinahusu watengenezaji, kampuni ambayo imetengeneza. Kwa hiyo hii ni anwani ya kampuni husika. Ukifuatilia atakupa jina nani aliyetengeneza kifaa hiki. Na hii sehemu ya nyuma iliyobaki, hii inahusu network yenyewe. Hii tunaita OI, kimaanisha nini? Sehemu ya pili inaitwa NIC.
ikiwa na maana ya network address in communication. Inayofuata tutamaliza mwenyewe. Okay, kwa hapa ni sehemu ya UI, OUI, na hapa ni sehemu ya NIC. Nimefeli kwenye kuchora eti. Sio tatizo. Sio kesi. Ina maana hivi, hizi sehemu tatu za mwanzo hizi. Hizi zinahusu kampuni iliyotengeneza, ama hizi zinahusu, hizi ndo anwani sasa ya network yako. Maana yake mtu kama atajua ni kesi. Kwa take care. MAC address yako simuonyeshe mtu, kwa sababu mtu akipata anapata kile kifaa chenyewe ambacho kina control network. Sio IP, kwa sababu IP ina change ukirestart computer, IP ime change, lakini pia tumeona unakuwa unaweza kubadilisha, si ndio? Kwenye namba ya computer andika namba yote, ukibadilisha tare mtu ambaye alikuwa anakutafuta akupati pale. Lakini hii MAC wewe huwezi kuichange kwa sababu hii ni physical. Ni kiwanda kimetengeneza hii. Kuichange mbinde. Okay, hizi namba zimeandikwa kuna moja sisi nini hii nini. Watu ambao wanasoma programming wanaelewa hii inaitwa hexadecimal. Ujianza bado masomo yetu ya kompyuta katika upande wa programming, kutengeneza program mbalimbali. Tazama playlist hapa. Nadhani somo limeeleweka. Asanteni.